Hello, habari yako? Unapima kilo na how much? 10 bob. Oh. Sasa nikusimama tu hivi. Hakuna kutoa viatu. Niko na kilo mingi. Unaitwa nani? Samson. Umefanya hii kazi for how long? Sijakaa sana. Ujakaa? Unakuanga huku kila siku? Eh. Unakuanga as in this position kila siku? Oh. But mostly unakuanga huku? Nakuanga hata kama sitakuwa hapa, nakuanga huku. Oh. Okay, sawa. Sasa umesema ni shilingi ngapi 10 bob? Okay, sir. So with that, nitakupatia hiyo 10 bob. And I want you to read this. Unaweza keti hapo tafadhali. Soma hii tafadhali. Sawa, karibu. Endelea kuwork hard na Mungu atakubariki. Ni sawa? Asante. Aya.